Kwa jina naitwa Collins Oduor. Ni ukweli kwamba idara ya biashara ndio idara inayotoa ajira kubwa sana kwa vijana wetu, na pia ndio idara ambayo inayotoa ushuru mwingi katika serikali yetu. So sisi kama wanabiashara hatujapendezwa na yale ambayo yamekuwa yakijiri ama yale ambayo yakitokea wakati wa maandamano. Haimaanishi kwamba tunapinga maandamano. Sisi ni tuko pamoja na vijana wetu na wale ambao wanaandamana, na ni ukweli tusemezane na ukweli itajitokeza. Si vizuri kuanza kuharibu biashara za watu kwa minajili ya kuandamana. Hapo tutakuwa tunasema uongo. Na naumiza wale ambao wanaandamana wote. Ni msingi kwamba katiba ni ukweli kuandamana ipo. Lakini kwa upande mmoja pia tunasema hakuna kwa katiba ambayo inasema kwamba wakati tunaandamana tunaharibu mali ya watu wengine. Ndio naumiza wale watakaojitokeza wote. Tafadhali tuangalie kama tunaandamana ile maandamano ya amani, na pia kila mmoja achunge nini? Achunge mali yake, na pia sisi tuwasaidie kuchunga. Wakati tunapoharibu biashara za wengine, ni sisi tunajaribu. Kwa sababu kweli kama iwe ni supermarket ama iwe ni kitengo chochote, hata kama pale Marindi Market, wakati unaharibu biashara pale, inamaanisha kwamba mama yako, ndugu yako ama shangazi yako, mjomba wako atakosa mahali pa kwenda kufanya nini? Kufanya biashara. So sisi kama vijana wa Migori ama wana wa Migori, tujue kwamba hatujakataa serikali inatumiza, tujitokeze sote tufanye maandamano, lakini maana hiyo nini? Iwe ya amani, isiwe maandamano inayoharibu biashara yetu. Juzi mliona yaliyo jiri ama yaliyo jitokeza. Biashara, watu wanafanya biashara tapata uhuru. Kuna wale kina mama zetu pale, wasichana wetu wanafanya biashara yao, uliona vile waliangamizwa, ambayo kwa upande mmoja hatujakataa, ndio wengine waliona walifanya wanavyotaka ama wanavyodai, lakini haikutoa sura mzuri. Supermarket, kuna wale ambao uliona pale walianza kupora mali za wenyewe, na hata supermarket peke yake, kuingia kwa sokoni pale chini, kuna wale ambao wanauza vitengo tofauti tofauti, vitu zao ziliporwa, na haitoi picha mzuri. Ndio maana tunawahimiza vijana wetu, ikiwezekana tujitokeze kuandamana, sio mbaya, lakini pia tuchunge biashara zetu na mali zetu. Kwa hivyo nilikuwa na sisi sana sana, kuna hawa watu wetu wa kitengo cha polisi. Mimi mwenyewe nilishuhudia, si hata kitu niliambiwa. Waliingia malimbali kufanya biashara, walipata vijana wengine pale, na sikupenda vile walivyotekeleza majukumu yao. Kuwapata pale, kuanza kuwapiga bila sababu yene ya maana. So nilikuwa naomba tu kitengo cha polisi, nyinyi pia mkikuja hapa, tusaidieni, tuwe pamoja. Kwa sababu hata nyinyi kwa upande mmoja, nyinyi pia mnaumia, si sisi pekee tunaumia. Hii kitu inaumiza kila mtu. Unaona? Na vile tulivyoona hata nini rais wetu alipoongea jana. Ukiona ana ile roho ama tunaweza sema maono yake ambayo anatulea, aone yeye pia at least ahurumie sisi kama wananchi wa Kenya. So neno langu kuu ni kuwa kesho tujitokeze, lakini tufanye maandamano ya nini? Ya amani. Tusiharibu chochote ambaye labda inaweza kutudhuru maisha yetu ya baadaye.